how are you guys? Kama kawaida, leo niko na hapa Stivo Simple Boy na akuna kitu ya kuambia Kenya. Stivo Simple Boy, karibu sana. Aha. Yeah. Uko aje Simple Boy? Niko sambamba. Uko sambamba? Mambo fresh, mambo kudakuda kuna ngwere. Hey, Simple Boy. Yeah. Mpenzi amekupost Instagram. Anasema mapenzi moto moto. Hi guys. Mapenzi nzuri. Yeah. Mama live saisa. Mambo ukaenao rada kwa rada. Jogopa kuonyesha tume refill bado hajafunguliwa tunaendelea huko pia bado watu wanaendelea mambo ni mingi muda ndio mchache Benah Malines. Benah Malines hapo hapo wewe flosi unatokea Benah Malines. Mimi ni kuzo wake. Benah. Mimi Benah. Namuita muichi. Namuita muichi. Benah. Nasikia ulikula fi. Ulikula fi ya what? Ya mokolo. Mokolo hajasema kitu kama hiyo. Nataka kuniekelea vitu zingine na niekelea wapi? Nishukishi hata dape type man. No, I'm not going to be able to do it.